Wakiongozwa na waziri wa mazingira Keriako Tobiko, viongozi hao waliwarai vijana hao kuunga mkono mapendekezo ya BBI, wakisema itawafaa vijana pakubwa na taifa kwa ujumla. The Maa Nation has spoken. The Maa Nation walked out of Langaska Conference. And we regret it. We still regret why we walked out of Langaska Conference. The Maasai Nation walk out of the 205 banana and oranges referendum. And it failed. We regret it. The Maasai Nation walk out of the 2010 constitution. And we regret it. Uwezi kaa nje ya jikoni chakula ikikarangwa. Alafu uanze kulalamika na hii chakula imewekwa chumvi mingi ama haina chumvi. Ingia ndani ya jikoni ndio wewe nyabu yodio mbishi tebe kanyo tudu mwenyo. Sisi wa Masai tumeshaamua, sisi Maa tumeshaamua, na leo vile ndugu yangu Kanjori amesema the pastoralist wameshaamua, sisi tuko ndani ya BBI. Aidha, mbunge wa Kajiado Mashariki Peris Obiko na mbunge wa Kajiado ya Kati Elijah Mimusi waliomba jamii ya Wamasai kuunga mkono BBI kama njia ya kumrudishia shukrani Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga kwa kuweka tofauti zao za kisiasa kando kwa minajili ya ustawi wa taifa. Tunataka kumaliza kabisa ukabila. Ndio wakaleta BBI. Na wakaleta BBI wakasema we want shared prosperity in this country. Rasilimali ya serikali ifike kwa county 35%. Hebu pigieni makofi hiyo. Na viongozi wote wa jamii ya pastoralist wote tunasema tuko BBI compliant. Aliyekuwa gavana wa Kajiado Devin Kedianye aliwaomba wanasiasa kusita kujumuisha masuala ya BBI na siasa za mwaka wa 2022. Wa Masai, wa Kajiado na hata wengine tuko pamoja na serikali ya Uhuru, ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na tuna support handshake, tuna support BBI ili tupite huko, twende huko mbele alafu tufanye siasa hiyo nyingine. Jana hao kati ya miaka 20 na miaka 28 watavushwa daraja na kubadilisha jina baada ya miaka 10. Na miaka 10 baadaye kuwa wazee wachanga na kuruhusiwa kutatua masuala ya familia na jamii. Christine Musa, K24 Mashinani kutoka kaunti ya Kajiado.